Haya. Makala ya ine yameza kutamatika hii leo. Ikiwa tayari mshindi mabingwa makala hii haya. Tumeza kumpata si mwingine bali ni Kitivo United FC. Wakiwa nusu finali vile vile waleza kufunga goli mbili dhidi ya vijana wale wa Wellers. Na leo hii kwenye finali hivyo hivyo wameza kufanya kama kila ambacho waneza kukifanya. Na basi kwa sasa inakuwako ni katika ile harakati ya mahafla kuweza kuwatuza washindi wa pili ambao hawa ni Black Eagles, na tayari wako pale bila shaka watakuwa wanaongozwa kapteni Sobi huyu. Haya. Haya, Black Eagles kama tumemaliza hapa tafadhali waweze kupanda wanake tunataka kuwahi. Haya. Kwa upande wa Black Eagles captain au mwisho tafadhali. Haya. Captain au mwisho. Wachezaji waanze kupanda wapandishe medali. Captain awe wa mwisho. Hawa ni Black Eagles. Asante sana kaka Zema, asante sana kazi kutu kabisa. Haya, captain awe wa mwisho. Tunawahi haraka haraka manake viongozi wanataka kusafiri, vile vile kuna wale ambao wanataka kwenda kwenye usiku wa mawifi. Haya, wanavishwa le. Wengine watakuwa wanapita kwa waziri, wengine wanapita kwa manager Frank wa Mozambet, wengine watakuwa wanapita kwa injinia Hersi, na wale ambao kidogo hatusiki tuweze kushuka ili tupeze kupeana nafasi. Tushuke kidogo hapa tupeane nafasi. Haya, hao ni wachezaji wa Black Eagle ambao waleza kuwatoa nje. Green Boys wanabishwa tu medali, wanabishwa medali, alafu vile vile watakuwa wanaweza kufuata. Wale tutaenda ku haya tuai manake tembaya hii picha zikipingwa vile vile zinatakikana ziweze kutoka vizuri. Asante sana basi wanavishwa medali. Huyu ameweza kupata fursa kuvishwa na engineer Hersi Saidi. Kuna mmoja ameweza kupata fursa kuvishwa na Msaika Gavana mama yetu Bi Fatima Achani. Kuna mwingine ameweza kupata fursa ya kuvishwa medali yake na waziri wa madini na blue economy mheshimiwa Salim Mburia. Haya, wakati huo tuambie tu kama ni Kitivo wanakuja waje, manake wajipange hivyo hivyo Kitivo. Na kapteni bila shaka Sobi huyu, kati Salim Bokande vile vile anachezea Friends of Rashid Abdalla kwenye timu ile. Salim Tuko huyu. Haya, Kitivo wajipange na wachezaji. Kitivo wachezaji wajipange. Chu, chu. Captain Bokande, kocha upande wa Eagles namuona. Ndio. Upande wa Eagles nahodha atakuwa wa mwisho ili aweze kukabidhiwa kunde ya shilingi laki saba. Bila shaka. Kunde ya shilingi laki saba. Hamisi Mwaguo huyo. Hamisi Mwaguo atakuwa ni mweza kukabidhiwa kundi hii. Mchezaji ambaye vile vile yuko na tajriba kweli kweli. Na rasi si hundi tu, atakabidhiwa na pesa taslim 700,000 hapa hadharani mbele ya macho ya watu. Asante. Haya, vile vile naarifu kwamba Mbosso atakuwa anaweza kupanda tena hapa. Mbosso yuko karibu kurudi, kwa hivyo itakuwa mambo mazuri. Na bila shaka kundi hiyo kwa hisani ya Aerial East Africa wanakwambia ni mosho mmoja tu.